Anasema vitu ambavyo hawana uhakika navyo. Alafu cha kufurahisha zaidi, kijana anayeongea hivyo ni kijana mwenzako ambaye yeye anatafuta hela kwa namna nyingine. Mimi natafuta hela kwa namna nyingine. People, they have to understand there are the boundaries. Kuna kitu hichi kinafaa kuongelea mitandaoni, hichi hakifai. Kuna vitu vingine kama kijana mwenzangu unaweza kujikuta wewe unajivaa, unajua kuongea sana. Alafu mwisho wa siku ikakukosti. Sasa nasemaje? Nasemaje? Maneno kidogo, pesa nyingi. Hela ikiwepo haijifichi. Kama unavyoona nasemaje? Hela ikiwepo haijifichi. Tuache maneno mengi tutafute hela. Hela ikiwepo haijifichi. Nasema vitu ambavyo hawana uhakika navyo. Alafu cha kufurahisha zaidi, kijana anayeongea hivyo ni kijana mwenzako ambaye yeye anatafuta hela kwa namna nyingine. Mimi natafuta hela kwa namna nyingine. People, they have to understand there are the boundaries. Kuna kitu hichi kinafaa kuongelea mitandaoni, hichi hakifai. Kuna vitu vingine kama kijana mwenzangu unaweza kujikuta wewe unajivaa, unajua kuongea sana. Alafu mwisho wa siku ikakukosti. Sasa nasemaje? Nasemaje? Maneno kidogo, pesa nyingi. Hela ikiwepo haijifichi. Kama unavyoona nasemaje? Hela ikiwepo haijifichi. Tuache maneno mengi tutafute hela. Hela ikiwepo haijifichi.